Sangu na ni wailini mzee. Siku wa sewe. Ulikuwa kwa. History yote ilianza sato moja. Mzee jana walai. Kee hadi siku mbili kuliko down aje. Liparadu nimefiati mzee. Relax. Cheki mzee. Jana ni yani, mgani mwini. Kuna betu nukuna duzangu. Asenali. Kuu brade. Cheki. Sasa nukishawa hivi. Kani ya bambi. Na kama ni achei. Neza bet. Janet. Janet. Furthermore, we have better things to come immediately you finish. Manze Jimmy umeniangusha walai. Walai bilai wewe. Ah, miss you, Julia. Why did you give your child alcohol? You never give me baby alcohol. I love making. Janet. Toka!